Neno katika Bwana. Heshimu baba na mama, maana ya amri ya kwanza yenye ahadi. It is a promise commandment. Ahadi ya baraka zako. Ulizaliwa, umekuwa mtu mzima, umekuwa mama mzee, umekuwa baba mzee, ahadi yako iko wapi? Heshima kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mtoto aliyeheshimu familia yake, baba yake, spiritual father, wakati wote moyo wa baba huambatana na mwanawe. Mtumishi wa Mungu Elisha aliishi na mtu anaitwa Gehazi. Na wakati kuliletewa mgonjwa wa kuombewa kwa Gehazi, yule mgonjwa aliitwa Naaman. Na Naaman alipokuwa anakuja kuombewa, alikuja na zawadi na vitu vizuri sana. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha alisema, siko tayari kuchukua zawadi zako kwa saa hii. Kama wewe umepona, enda nyumbani. Gehazi alipoona yule Naaman anaondoka na mali na utajiri mwingi mkubwa, akaamua mfuate mbio. Sema hii mali yeye nichukue nifiche kwangu. Akaenda akamwambia, wakati uliondoka Roho wa Mungu alikuja kwa mtumishi akasema umpatie hiyo vitu. Wakati nimekuja kunipokea kwako. Akachukua vile vitu akaenda akavificha. Aliporudi kwa Elisha, Elisha alimwambia, ulipoondoka roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Na ulipoenda mpaka ulipofika kwa Naaman, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Je, ni nani alikutuma? Bwana asifiwe. Mtoto ukitembea na mchungaji, roho ya mchungaji huambatana na yako. Ukitembea na kiongozi wako, roho ya kiongozi inatembea pamoja na wewe. Ukimpenda mwalimu wako, roho ya mwalimu inaambatananga na huyo mtoto. Mwalimu akifika shuleni, kabla hajakuona anauliza ako wapi, maana anakujua katika karakta zako. Atakapoingia utakimbia mbio umpokee mzigo wake, umpelekee bagi yake kwa ofisi. Bwana asifiwe. Baadaye ukija unamuuliza mwalimu, fanye nini? Kila kitu andaa shuleni uko sawa. Hata kama ni kusanya vitabu vya wenzako, wewe ndio utaambiwa sanya vitabu uletee staff room. Kwa nini? Moyo wa mwalimu unaambatana na wewe. Bwana asifiwe sana. Na ukianguka ana haki ya kuwa mkali kwako. Kwambie unafanya ujinga. Hiyo unafanya nini? Hapo tayari kushautia, hata kwa kelele, hata kuchapa. Sio kwamba anakuchukia, anataka upite ufanikiwe. Haleluya. Moyo wa mzazi ukiwa na wewe, baraka ziko na wewe. Na Mungu ili afanye kazi na wewe, lazima ukubali kuheshimu Mungu katika njia zote kwa kuheshimu wazazi wako. Haleluya. Heshimu wazazi katika Bwana, maana ndio haki. Upate heri uishi siku nyingi katika dunia. Hii dunia iko, watu wanaishi miaka 2, 3, miaka 10, miaka 30, mtu amekufa. Wengine wanagonjeka, wamelemewa, wengine wamechukiwa hata kwa wanatoroka, hawakai maana walichukiwa, familia iliwakataa. Bwana anasema heshimu wazazi wako katika Bwana. Yoyote ambaye anakuongoza kwa njia ya Mungu, msikilize. Na pia Mungu anasema wazazi, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika heshima na adabu. Umatawano kama roambe la malawita wame ni mwanao. Unatukana mtoto na umelewa. Hapana, umefanya makosa mbele za Mungu. Hairuhusiwi. Haleluya. Umelewa, umechanganyikiwa, unakuja nyumbani na panga kufukuza watoto. Unafukuza mama yako, anaambia mtoto wako, kimbia umshike mama, shika mama, sio mshika mimi nitakupiga. Mama mtoto afukuze mama yake aletewe panga, wewe umkate na panga. Inawezekana? Hiyo si heshima. Waleeni watoto wenu katika heshima na adabu. Usimchokoze mwanao. Utaona mtoto ni mbaya, bana wewe watoto wao siku hizi hawasikii, hawaelewi. Hapana. Mpe maadili mema na umuonyeshe njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Guza mwenzako, mwambie leo ni mwanzo. Tunajiandaa kurudi tena. Simama kwa miguu yako. Asante Baba.